أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حديث يتو يا ليو إنسيما عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقدموا رمضان بصوم يوم ولا يومين إلا رجل كان يصوم صوما فليصمه أخرجه البخاري ومسلم. Hadithi imepokewa kutoka kwa Abu Huraira, Allah awe radhi naye, akisema amesema Mtume, rehma na amani za Allah ziwe juu yake, msitangulie Ramadhani kwa kufunga siku moja wala siku mbili, isipokuwa mtu aliyekuwa na mazoea ya kufunga, basi afunge. Yani Ramadhani kama inatarajiwa kuanza kesho kutwa, basi hairuhusiwi mtu kufunga leo au kufunga kesho. Yani usitangulie Ramadhani kwa siku moja au siku mbili, kwa sababu hizo ni siku za shaka. Mwezi unaweza kuwa ukaandama hiyo tarehe ya 29 watu wakafunga tarehe moja, yani mwezi haukutimia siku 30. Kwa hivyo siku za shaka hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza watu kuifunga, isipokuwa kama mtu ana mazoea na kawaida ya kufunga siku, labda kama ni za Alhamisi, siku za Jumatatu, basi ikasadifu ikaangukia siku hiyo, basi hana tatizo kuifunga. Au labda Ramadhani imeanguka katika funga zake za kikawaida, ya funga siku moja, siku moja kula, siku moja kufunga, siku moja kula, basi ikasadifu siku hiyo, basi mtu kama huyo anaruhusiwa kufunga. Hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim.